Karibu katika makala maalum inayoangazia usambazaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam na Pwani na namna ulivyobadilisha maisha ya mamilioni ya wananchi. Kwa sasa hivi maji toka yameunganishwa, hamna shida yote ya maji. Maji yanatoka muda wote. Hata kama yakikata ni ndani ya dakika chache maji unakuta yamerudi. Tunawashukuru DAWASA kwa mradi huu wa Bangulo, wameturahisishia hata kazi zetu pia zinaenda vizuri. Tumeongeza uwezo wa kuzalisha huduma ya maji. Hii ni kwa ufupi tu. Kwa undani zaidi ungana nami Harith Jaha hadi tamati ya makala hii. Katika kipindi ambacho changamoto ya maji imekuwa miongoni mwa masuala sugu katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, serikali kupitia Wizara ya Maji na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA imeweka uwekezaji mkubwa ulioleta mabadiliko ya kihistoria katika uzalishaji, uhifadhi na usambazaji wa maji. Kwa mujibu wa taarifa rasmi za DAWASA na za Wizara ya Maji, ongezeko la uwezo wa uzalishaji miundombinu limeleta mwelekeo mpya wa upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Takwimu zinaonyesha kuwa miaka 4 iliyopita DAWASA ilikuwa na uwezo wa kuzalisha takriban lita milioni 500.5 za maji kwa siku. Lakini hadi kufikia Machi mwaka 2025, uwezo huo uliongezeka na kufikia lita milioni 553.046 kwa siku, sawa na ongezeko la zaidi ya lita milioni 52.5 kwa siku. Ongezeko hilo lilitokana na uboreshaji wa mitambo ya Ruvu Juu na Ruvu Chini pamoja na uwekezaji katika miundombinu ya kusukuma maji. Katika hatua nyingine, uwezo wa kuhifadhi maji yaliyosafishwa umeongezeka kutoka lita milioni 153.684 hadi kufikia lita milioni 198. Ongezeko hili la takriban lita milioni 44.3 limechangiwa na ujenzi wa matenki mapya katika maeneo ya Vikawe, Tegeta A, Mshikamano, Mbweni, Bangulo na Kigamboni. Matenki haya yameongeza uthabiti wa huduma hasa wakati wa mahitaji makubwa na changamoto za uzalishaji. Mtandao wa mabomba ya usambazaji wa maji umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Kutoka kilomita 4690, mtandao umefikia kilomita 7206, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya kilomita 2500. Yaani Dar es Salaam kwenda Mwanza hiyo na pengine kujirudia. Hii ina maana kwamba maeneo mengi zaidi ya mijini na pembezoni sasa yameunganishwa na huduma ya maji kuliko ilivyokuwa awali. Kwa sasa hivi maji toka yameunganishwa, hamna shida yote ya maji. Maji yanatoka muda wote. Hata kama yakikata ni ndani ya dakika chache maji unakuta yamerudi. Pongezi zetu ziwafikie kwa DAWASA kwa kutusaidia sisi kina mama. Hakika wametutua ndoo kichwani. Kabla ya mradi huu kulikuwa na changamoto ya maji. Maji ilikuwa ni changamoto. Hususan ukanda wa huku maji ni ya chumvi. Mradi huu ulioingia umetuletea maji yaliyonyoka. Kwa sasa tunanipaka nayo. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kipindi nyuma. Wateja wanakuja hapa, anakuja mteja anamwambia maji hamna. Anaona kama utaki kazi. Tunawashukuru DAWASA kwa mradi huu wa Bangulo, wameturahisishia hata kazi zetu pia zinaenda vizuri. Mafanikio haya yamechangiwa na utekelezaji wa miradi mikubwa ya maji, ikiwemo uboreshaji wa vyanzo vya Ruvu Juu na Ruvu Chini, mradi wa Kidunda unaolenga kuongeza uhakika wa maji wakati wa ukame, mradi wa Kimbiji Mpera unaolenga kugeuza vyanzo mbadala vya maji, ujenzi na upanuzi wa matenki ya kuhifadhi maji na uboreshaji mitambo ya kusukuma maji. Kabla ya miaka 4 iliyopita, uwezo wetu ulikuwa ni kuweza kuzalisha lita milioni 500.5 kwa siku. Lakini katika kipindi hiki tumeongeza zaidi ya lita milioni 34 na 100,000 kwa siku. Sasa tuna uwezo wa kuzalisha lita 534,600 kwa siku. Kwa hiyo ukiweza kuona kwamba kuna hatua kubwa ambayo imepigwa kwenye eneo hilo, ingawa bado kazi inaendelea kuhakikisha tunafikia mahitaji tunayotarajia. La pili, uwezo wa kuhifadhi maji ambayo yameshasafishwa umeongezeka kutoka uwezo wa kuhifadhi lita milioni 153.6 na kufikia lita milioni 198 uwezo wa kuhifadhi maji kwenye matenki ambayo yameshasafishwa. Sawa na lita milioni 45,316. Na hii imeongezeka baada ya ujenzi wa matenki ya Vikawe, Tegeta A, Mshikamano, Mbweni, Bangulo na Kigamboni. Kwa hiyo angalau sasa tunaweza kuhifadhi hayo maji baada ya kwa ajili ya kwenda kuwatumia kwa wateja. Mtandao wa usafirishaji na usambazaji wa maji umeongezeka kutoka kilomita
690 kufikia kilomita 7206, sawa na ongezeko la kilomita 2500. Unajua, tunapozungumza kilomita 2500, kimsingi unaweza ukasema mtu anatoka Dar es Salaam anaenda hadi Mwanza na anarudi tena. Katika kipindi hiki ndicho ambacho tumeweza kuongeza hizo kilomita karibu 2500. Kwa hiyo sio kazi ndogo. Lakini kitu ambacho leo tulikuwa tunajithibitishia ni namna ambavyo pampu zetu zilizofungwa zinavyoweza kuendelea kutatua tatizo la uhaba wa maji kwa wakazi wa majimbo kadhaa. Mtambo huu unaoona unasaidia kupampu na kupeleka maji kwenye majimbo karibu 4. Jimbo hili la Kibamba, jimbo la Segerea, jimbo la Ukonga na jimbo la Temeke. Lakini mtakumbuka kwamba kuna tenki kubwa sana la Bangulo ambalo linajengwa na ambalo almost limeshakamilika. Lakini maji yake kwa ukubwa vinategemeana kabisa na mashine hizi 3 ambazo zimefungwa. Kituo hiki ni zaidi ya bilioni 4 kimetengenezwa pamoja na kununua pampu zake, lakini mradi mzima ni bilioni 36.8 ambao ni pesa kubwa sana ambazo Watanzania wanapaswa wawe mashahidi katika hiki ambacho Mheshimiwa Rais anaendelea kukifanya. Kwa mujibu wa taarifa za Wizara ya Maji, serikali inaendelea kutekeleza miradi zaidi ya 1500 ya maji nchini, ikiwa ni sehemu ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji WSDP3 inayolenga kuongeza upatikanaji wa maji mijini na vijijini. Katika mwaka wa fedha 2025-26, Wizara ya Maji iliidhinishwa takriban shilingi trilioni 1.02 zikiwa sehemu ya mpango wa kuimarisha huduma ya maji nchini. Pia katika mwaka 2025, zaidi ya shilingi bilioni 883.93 zilitumika katika utekelezaji wa miradi ya sekta ya maji kupitia WSDP3. Fedha hizi zimeelekezwa katika upanuzi wa miundombinu ya maji, kuongeza uzalishaji, kupunguza upotevu wa maji na kuboresha huduma kwa wananchi. Mabadiliko haya yameleta matokeo ya moja kwa moja kwa wananchi wa Dar es Salaam na Pwani. Na hapa imeongeza upatikanaji wa maji majumbani, kupungua kwa umbali wa kutafuta maji, kuboreka kwa afya ya jamii kutokana na maji safi, kuimarika kwa shughuli za biashara na viwanda, na kupungua kwa migogoro ya maji katika baadhi ya maeneo.